ni saa cia Vilingi wa Mauvoo. Nina uikwatio kana muthenya waku uende na kwaila na kiwio chaku ni cha kuendesya ni na ukethia na nienda nguthoche thini wa Vilingi wa Mauvoo mwendo wa saa 1:30 balaindi gwithwa ngiumanyithia Mauvoo alama kitikie muthenyani wa umuthi kuma ikonyoni situ cia nthi na ibaloni situ cia ukamba nyenitwa Faith MAKENZI wa mutunga ula kundethe cia kwanzia ya meko ni Sharon Dinda na ani kati wa Mauvoo alatumanengete uito muthenyani wa umuthi. Alatukumbanisye ni vamwe na mutwai wa mota ya bodaboda kutiwa ni thayu mbangani ya leluku ya wote. Atongoi amwe alamenga likoni ya Kalonzo Musyoka kwenda ndongoi ya chama cha ODM Raila Odinga ete Kalonzo uwekeo. Waitu umweku ya kitui kuitia utethio ni kanabikie na kwikwa uthinzi. Na nituithi watu ikumanyithia maundu alawa ilite kwika wethi wa nambanga ya nyamu. Vilingi wa Mauvoo ni na ukethia na na uthocha. Atwai ma mota cia bodaboda kuya sokoni wa wote ni mabetanga maobisi masako ya kinatwa kumana na mbanga ya lelu ila yakonia mutwai wa kamota ka bodaboda na matatu imwe ya sako ya kinatwa na bala mutwai usu wa mota wati wa nithayo ibinda ya mbanga isu mutwai usu wa mota eumalukite kuma taunini ya wote bala nayo matatu isu yilikite sokoni usu na bala matatu isu kuwetwa tayisilite ngaliko ila itailite Caleb Chalo ena inge wakwa uliku. Atwai ma bodaboda umuthi uva wote ni maombo ofisi wa matatu cia kinatwa itina wa moto yumwe wa mota kukongwa ni matatu ya kinatwa na kutiwa ni thayo vau kwa vau matatu ya kinatwa ikonganie chongo kwa chongo na mutwai usu wa mota na ula wikisi wote na vasa kukwata maumisye mai na kutiwa ni thayo umuthi mwendo wa saa 4 va wote vakuve na kivetulo cha mauta cha Shell ni undula uwetie uthatu muno kwa atwai ya matumota na ala methitwe maiteta kwitha matatu cia kinatwa ciithite simakonga undulo tumite mayasya mathayo ma atwai aingi matumota nipeenda na fatal accident tutamiona mundu esile kwake na ngali iyo overtake chundi achiona enda kuendelea basi enda siile keju onaendelea basi ale obetango ana ipenno license awibutho wangwa maima ona yobwa nondo ni mundu tena utu ezio natika zinondi nona mundu wa muthembozi tutonda kuikwisila pala pale kwisila mundu longi no yuka isila na ndu ngama ona ndu lelia ku eithu tena wo bodaboda tena wo mwingi na ino na niende mathikoni na ina sioka no kane thiambanga na ne thiandu meno thatu monene na ina lelia ndu ina da discipline na ndu maitu ni matabwa na ema betanga kindu ni chu na soko ne asioka ngi kwayo na tuendo tunga soko kwayo ila ndu meno thatu na meo kulia kila yo nendo kulia NTSA traffic ona lenjo la polisi wewe ni meo sisi sana ngalisi ya kinatwa nondo tuna sako zimbingi na ndinamba ona ndina report yonemwe ya any sako pa town kana pa ama kuweni ya mina ndundu sa kinatwa ke mine tano and then take US speaking governor siale kwenda sipo na siale kwenda sisi frequency nondo yititona kwenda ngalisi mbata ambulance ngali kinatwa cha zembu ambulance yesembara nomye ilimi vituku itina wa matatu imwe ya kinatwa na ela ya umite masako yelekele wote na bala ya kwanganie na ndweli alama ikamotani na alama atiwe ni thayo vau kwa vau ovava kuvina musi wa wote uelekele ndangu section ya bodaboda ni asiane mineto ni kimetwa muno ni ngalilisi ya kinatwa ni mawaitwe ni ngei actually ona nithe tutiela mwene bayu nundu yukila kuma mwe wa katatu mbako unit tu wa andu monza last month nipo wewe andu atatu mundu akono atia ku andu atatu imwana itatu kimwe cha kono cha atia ku aya
last month wengi bana wakoniweke mwana cha obua kwa hapa mutumia maofisa ma polisi ni mavikie kiwanzani cha matatu vaa wote na vala atoi mabodaboda mema na ku ofisi wake natwa na kwenda wiki ya mwaki na vala malasimikie kuolanga muti ya nduthi ila siesa kumila ni undu ula utumie andu ma kuvosia mwaki kana firefighters maivika kwa metuki meyumbanitie kuvosia mwaki na ula wivangite kukwatwa ni atoi ama bodaboda na alame na uthatu muno. Mutongo TV kuma wote kaunti ya Makueni ndi ripotia Nita wa Caleb Chalo wa Mutunga. Mutia waki uteti no wende na ukusi wa na muno kati wa tongoi ala makonetwe nthini wa ngethi ya Musumi Uhuru Kenyatta na ndongoi ya chama cha ODM Raila Odinga handshake na muno ibinda yi Musumi Uhuru Kenyatta ukwikwati wa kutambuka ilembetani ya ukamba mweneo amwema ateti na ayumbe ma chama cha Wiper kuma ukambani yunima mwenda ndongoi ya chama cha ODM Raila Odinga kwiyumilia kwa wanda na ayetia ndongoi ya chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wekeo kumana na ndeto ila unawetie yulu wa Kalonzo ibinda ndamuka yake kuya Kiswani mwandiki witu wa Mauvoo kuma kitambasi Benjamin Mwaka notomba sienge waisu Mitele manganyo utitino wa kuwasilela kivila cho sumbi kuma kwa President Uhuru Kenyatta mwaka ukite no yende kumangala kuvikia OU. Mutongoi wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na mutongoi wa ODM Raila Odinga chumwaniki methi tumathie kanisa ndeto mbyu savali ya kulika State House mwaka ukite no yo kitina cha udhu wa kiuteti. At 60 something, my friend, if I don't run now, when do you expect I will run? Because some people can come and say, oh, okay, Steve, support Raila Odinga, okay? Support Raila Odinga for the third time. Yeah, atafanya tu one term. I've heard this story before. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Wanaanza kutetemeka. Naanza kubweka. Subiri bwana, mambo bado. Dongoi kivathukanyo kumelembetana ya ukamba yu si mwenda Raila Odinga kunenga tongoi na mbai ya mukamba ndaya maiweta kana savali vathi kusioka itino na vanini ni kuithuathi niyo ivinda dhianiu ya Kalonzo kukitia usumbi wa Kenya. Niguatithe katika kuma Lower Eastern. Ithe tuina problem na NASA for as long as na Kalonzo, mheshimiwa Kalonzo no nenga ni conditions yake na weta. Niguaje kila mundu no mwewie. Kana wewa ikindu gitona utuma either namba ile for the third time. Ko tune choto etelete na atongo imothe mokambani measiu Kalonzo kwasi. Na nikivuthia kinene muno ithie Raila Odinga timukwatite kuoko miaka 10 kuthi kwia kamba na akia mutongo witu Kalonzo wa Musyoka kana no kubweka ila mwizi ndeto ya kikamba ni kukuma tangiti no kia mundu no kukuma kithi akikivuthia kinene muno nenda awize kwithia kindu chini watavua na ethia no kwendo nena na kamba ndaka atete kwia Kalonzo wa Musyoka ingi kana Kalonzo no kukuma na kitu yeza kukitikila ithieta atongo ima ukamba. Ivathukanyo iisi ya kiuteti katika tuwa Raila Odinga na Stephen Kalonzo wa Musyoka siuka kavindani ka President Uhuru Kenyatta vaniwa kutambuka ilembeta ukamba matuku miongoli na nana kaundini siya Makueni na Masako na miongoli na kenda mwaine kuya kitui kukunekela na kuthuima maendeleo kaundini ii. Tuti expecti launch project cha launch iweta Konza City twake damu na malelu ala already ma launch iwe vinda yenge na makwa to expect akwite ndunge na siendo imbia Ithe tatongo yala mekwenda maendeleo ni twetelete trip isu ya Musumbi kabisa tondo twasisia ilona ikoya the lake region maondoala mausiola unatoye kwesila kwa projects ila mananengi tuanewa ona nusu wa project isu milati minene ya maendeleo ila yimethoni ma enende aingi ukamba ni waki wa musimwe wa matukwa wa Konza Techno City na waki wa silanga wa pake kuya Makueni ndamboka yethuwesia iwe kukunikila kana ndu ya kiutiti ungua BBI na handshake katika tuwa President Uhuru Kenyatta na Stephen Kalonzo wa Musyoka na atetia langi ngwatano yo imbia ya One Kenya Alliance
ni kwithwa thisia matunda kukonya usumbe ukite. Falaji tuitambai tui palambai yosa usumbe, lakini tukavenya nai ni kwasia tukaleo kwa usumbe usu. Kalonzo witu wa Musyoka ibinda hii nukuthi kuungama ethwe musumbe wa Kenya undu wongamia ibinda yake bake. No wa kwambililia muvitu valanthino wa umbano wa President Uhuru Kenyatta na ndongo isia ukamba State House va musini wa Ilovi vanaumbukie ukiwa wakana President Uhuru Kenyatta akakwata mbau ndongo yimwe ngwatanoni ya NASA na ndeto iyu ni valanile ingi itino wakwi iyo siama sia Jubilee na ODM kuvithwa kana nthino ilungu ya siumo ile siukite ikatangasa ngwatanio yonzao ya kiuteti ila ikatumika utetini wa mbeo nyuvani wa mwaka wa 2024. Dilivotia Vilingi wa Mauvoo kuma vamu sinua Ilovi nito Benjamin Mwaka. Mwaitu umwe kwa isitwa Florence Maswili ni waumia witano kwa andu mango ya ulau mamutethesie na mbothi wa kimanza cha silingi ngilia na 150 ni kanabikie na kwithiwa na utonyi wa kuthi sibitali na kwikiwa uthinzi kumana na wa kansa ya nondo na mimeo. Mwandiki witu wa Mauvoo kuma Kitui Onesmus Jalo nothokeye mwaitu suna atumbanisia ngewaino. Mwaitu umwe kwa isitwa Florence Maswili nukwe ando mango siolo ina atongo imamutethesie na muvothi wa silingi ngilia na 150 nikenda ethiwa atonya kwikwa uthinzi wa kanza ya nondo na mimeo ila ithitwe muvinyete muno. Ainena Mutongo TV Florence yasekanani wa mine kutilwa nondo imwe na ino mine tailovia na mali ya kionthe ilini kine na yu itina kanza inone ilikile nondoni ila ingina mimeo na wende na utonyi wa kuona silingi ngilia na 150 ona itina wa kwithia kinando cha uiti cha NHIF cha mwivia silingi ngilimana ana. Sawa kwa masitwa nitawa Florence tena Maswili kuma ko Kitui ni mwikali wa koko na ningwatitwe ni thina wa mwe la nikalite na miaka mingi muno lakini kuma mwaka muvitu kuthina nkokoka nimea na tilwe nondo yakwa nundu wa kanza miaka 15 mivituku na nami na unywa ndawa na napoa na nesidia ninaekala ni museo nthini wa uima wakwa wa mwe na kwi mwaka muvitu kumwe wa keli na mbiji kwithwa na thina wa ngai cia mumeo ila cia itawa ba general anina siokie na atumwa sibitali nene ila naentie sibitali ni maentie maunyanya manini vo na resort cia nyamesu cia ukie ni kansa na kuma muthenya ucio mumeo wakwa ni wabingie na last year tukumeongelea Monza na wabinga kuma bauni nekiwe kamupila ka kutumia kunywa sindu nini kana kuya sindu mbuthu kamupila kauni kala kekwitwa YouTube na kayo resort sio kanisiona nisekana ni kanza itembete kathingi nyamumeo na kanza ya tene nundu ni stage 2. Mwaitu no iweta kwithwa va county ya Kitui ateno tethio kwithia hospitali cia county ya Kitui itathinekia awoma wa kanza kindu kila chende na kumwekea kithiki kingi muno na nicho kumya wetano atethesio nikenda kwithia na meama kwikalanga ivinda ya sa atena chalia na thimwa nikunonekie thina munini nthini wetema ani dalili cia kanza kisio kangitumwa kuya Ilovi Texas Cancer Center kula naendete chumwa kithelu na naenda kuo ni naendie nona oncology na kwa twikikana ni ngwambia matibabu angi makuvivwa ala mena mbesa imwe siibitwe ni NHIF na ingi ila naidete kumya mubuko kimanza kila ndena cho ona silingi onemwe ndawa ila niende na unywa cia kila muthenya ta Moxfel ni natia ndini wa mie yinde kumelia ila ndini wa kutea kusietie thina mwene wakwa oyu mukumbona bani na mathina maingi muno na chalia kingi muno cha mwe mumeo ni wambiiye kwalia muno ona kuma itunyama twina nthakame nitethewe nundu kanza eno ya stage 2 na beno uwezekano wa kuitwa na kuvoa ngiwe ndeno uwezo no mona wa uthi Texas ona kukomboa nyumba na kwikalia bau kwa uni neyu melia na ninevoya mundu lo kwiwa wasio yu kana lo kumbona thini wa TV ino ya Mutongo wike kumbi wi ate
na mabebeleanisie wasya kula matona kuona ni ndona kutetheka kumeyo ni mpaka nginya nyumba kwa mheshimiwa wakwa Ngiro na nina muvoyo na ketha nukumbona na heshimiwa langi na ungamie namo mumbi wiyete kana ndetheke ninywe ndawa ingiona ciana ciakwa ciende ona kumbona nengewa ya komacha ya mwetu Florence na nicho kitumia kumia wetano kwa andu mangose olo vamwe na atongwe kuma kisioniki mamuterese na ilovya nikaenda kukwata weti akaitwa wowe mwesio wa kanza ngeripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntini ya Kitui neta Onesmus Chalo na indi wikwati wituka na mwaitusu nukubikia na kukwata utethyo na ndini wa Mauvoo ma uima wamwe mwandiki witu wa Mauvoo kuma Kibwezi Kennedy Mulinge nukomanie na mutaalamu wa maundu ma uima wamwe na nutumbanisye ngewa ye mwanya yulua matambya kibathukanio ala mundu wailite kosa ibinda ila kwethiwa na mbanga katio wa NND na nyamusi ya kithekani kumana na kwetha vekisio kinene kila kikalilo ni musi ya kithekani isio sio kamba ni mavina ni mengi ni kuhusia ngusani sio katikati wa ndole mekala isio ni ii na nyamu ii mavinda ni amwe ekalima isio ini malikanana na mukwanza ilete kana leto mita negative interaction na kumana na ki mathayo mando maithe wa memo isio ni va Kibwezi kauntini ya Makueni ni ndembele ya mutaalamu wa maundu ma uiti kwika unenanya nake yulwa na mwimwele siki ya mathayo ma ene ndemo isio ni ii na mwila ni nzoka na ing'anyi tuinena na mutaalamu uno tolesekana na mbando ala mavikasi fitanene kumana na mbanga cia kumana nzoka na ing'anyi ngisioni kisi yulu aiweta ivindani ila kuvinzoka niko thaa kumela imantha kigu na kundu kuthithu na kavindani kau yithiana na andu na mbanga yi ikitika twina awo wengi pia ala twithiro tuyona maumitwe ni nzoka twaziona 2% and especially ila kuvyu muno nundu nzoka ni uzumila kumisini simantha kigu kuutithia nzoka yibithie kithambioni kana ilikile kwa mitungine kwa wethi kwekilia kigu mutungine wethi nzoka kana silingile kukungu kula kuthithu ibinda ila kubyo ona ing'anyi muno ala meba imabakanite no siwa athi ni manda akunyithie indo kana magathi kuku kwenda kutea makuyu na maikwatwa ni ing'anyi ona ciana matumwa ni ing'anyi kuni tithito tuyona wewe sio kwa wingi nzoka mala monde yona andu mendu ciayo na kitumi nikini tumeanzia kivathokanyo kwivonokanya kuma kula kwi andu zia ii ni vamwe na kutwila na mata ona vamwe na kuumana itha ite siya nundu yo nawe wi atui kilendi ko ti aire kuuma nundu wile uayo aye withi ai kitakwisiya ona yewo ikutwila mata wona itwila mundu mata ku uthio ni kwithia ni uthio wangu no itha wakomana nayo na nothio wayo mituki na kula kwisiya ikutwila mata ni kenda ipite yonzoka ya utwila mata metho waile kwika ata watwila mata ni nzoka bubu kwa bubu semba wose kiwo thambie metho na ni malalaka muno na mewo wende no thambio sembete sivitali wabika sivitali no bikapi okathambwa na kiwo kicha muno gikitawa no mosalai na ndio yandikiwa ndawa kwa uwa atwila ni mata ni nzoka kindu cha mbe thambio metho na kwambia bakanga matumbe na kwambia kwiki asindo aye thambia metho ndo batoneka na kiwo kibetete batoneka enda mubele kinu bingwe kiwo na yani lelia kibetete kiwo thambia metho na ndio wisemba sivitali na yo wethe nzoka ni ya kuuma waile kwika ata ya kuuma nundu wa usumu kwithio semba na mikibanda kama umituki wailete koba pauyulu ethani ku kobela bubu yulu kaithia wina semba na wisembwa sivitali nundu nzoka sikivathukanyo ningi sisumu muthuku usemba amituki vyo na ni kwananga kuona kwa twika kotila kumana na kuuma ni king'anyi uthuthi unu kumwa ni mutaalamu ula mume afika hospitali ni kwa uitwa mituki nundu vathukono na au valava ume vaile kwambisia kwa na mundu ndalasimika kutilwa kilungu cha mwi kila kiumitwe king'anyi cha kukwata nundu kitona kwitha kitenda kuumelia ni kitona kukuumizio na kukuima vyo ukethio kuku ndeni kwa njia tonanga na mayo kwisi okwa uku kana kuoko kuma katika munuka yake ng'anyi withia ni kaumunge vyo kwa muno withia umitwe ni king'anyi twe na kataluka mwe kana twili withia uku kutona itha kwe kwa itaunthi na wale tosemba sivitali na wabika sivitali ni kuthamba gwa no katona sindano ila sia ilite sia ndrebize na ondo mubia na nzoka na uithambwa muno makoma wa wodi ni uketha ni mthambwa itawisu na itoba wa ondo sio kwa sikita kwende
na ndio yambiwa ndawa ta antibiotics bakaita usisewa nondo ni laisi muno kutilwa kokana koko nondo ni kwasya kingangi ni kwasya muno byo bandu kiumite oingi kwema kukwata uitwa metuki kumena na kumwa ni king'ang'i no kutume mundu atiwa ni thayo kethoma ma king'ang'i kini maviku mekivani ya nthakame uku kutikwa na kwa wan kuiwenda kutilo kwabe undungi natio laisi usumu ningi ukatwika ni walika mweni wonde ndwathi kwabe tha undungi usemba na nthakame nuisi ila cha kuuma nikiviki ya mingi vele sembeta na nthakame na matasu mayo na sumusu ayo masemba na nthakame no bike ngoni na baithelwa bili tanzi emwe ya kwisiania na kumwa ni nzoka na ing'ang'i uthuthi no umo kwa ndo themethwe memethele melika numbane na itandane sio na ingi uthuthi umo kula kwa yasima kanyasiana sio yulwa kuthokia mbusi nenene iletwa na kwitha na ing'ang'i nondo malama ingi cia na hii nisio siuma wa wili ka numba kwa kuka kanyata no kagunikila kuma ko nani ona ingi maumiro ni nzoka mama wakitandani makomete ogo mundu agwene komete andi alike bulani woko nywete wasembo alike bulani kaibe nzoka ni ugie yona yathumwa wezo ubinduke kuumie kukindu chambe baunza kitanda chaku wethio koma numulika kungu na kitandani diripotia Mutongo TV kuma vaki bwezi lai kauntini ya Makweni ninye Kennedy Mulinge naindi inge waisu ya Kennedy Mulinge yitunenga ibuso twambe kosa uthiumo wandatikanini ndukathibasa nitusiokethetie kamba nitwendete muno kwikia ngua cia kithuma kuseugia cienzo situ na kithuma jua mbia unyameti dukanye ndawa no kili wa kitabakana wethe kana aitiko mitha ndatu kayuma aya keza uma kaikua you ni wa mazwane ama maende maka seek for that reason nikao kitumi ende aitwa mundu ayoka aithambia musi ijo keta kitangona aithambia musi ozu na ndilo thamba cia zetizo ngumutavia ndio mutavia mwazienda kikita wa kikuu wewe na thingitha njuu no wasi ni kuthingithanga na nikisio ona wasisia nikitumika kwanzia mbingi akamba maitu nimendete kutumia ikuu muno si atumika na nzia mbingi ni yake kuu nikitumika kwikionzo wiki kutumika kwikia yia kikatumika kwikia leu musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve ya luma na otumevusa ye kuvikia mamilioni ma andu alama tosia isi ya kila muthenya kwa kutangasa vya viasala waku kana kumanethia alama evasa ila mwendo waku watutia kwisila imanethia sia iku kwa Mauvoo yange tuvikie kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu mwonza kana ututumie email kwisila sales@mutongotv.co.ke Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatane twaile viasala situ Moto ino mbete cia simwe yaku niota nikata ningi niota ni kuibe yake keve mutsinga wa ula no sie kwa mulemba ndinesa kuiba sukuma ine no sie bagwa mitango ndipite yu niota ina bathi kwata hiko ni sakota ngakuiba kolona ya vela kwata skiza tuni ya deni na corona tuma SMS waandikite skiza na yatiwe ni namba 533 noti ili 3 nyanya na uituma kwa nyanya imwe Kampuni wa yeye wa Meru Highlands Dairy ni wotongo itoka usovyo wa yeye ile seovyo va Kenya. Nitusova se yeye muthemba wa lisha fresh na ila ni seovyo kwa musi wa kuombe na ingi tuna mazpoa ile tonye kuikalami itatu itathuka na notho we lisha fresh kana mazpoa ndukani yonthe ile evo kuvina ku na ingi no kwata yeye yito kwisila wholesalers na distributors maitu va Kenya yonthe kwa Mauvoo yange nena ni naito kwisila nambani ya simu noti mwonza ina noti ile ina itatu imwe kana ututumie email kwisila info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu.
Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714-870-037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers 3rd floor on the northern wing. Linton's Academy. Ni na udhocha ingi tuendanie imwe na tuende na kunenania kwisila nambani jitu ya utumane mukubi ile 3-9-1-5 tuendani kana lelo wa tala kuthithika kwisila kesioni cha donyo sabuk ni withitwe uisogwa kuma mwakani wa 1993 vala no kisio cha kilomita 10 ibikite na kuseubwa na kisio kilaki kati wa kana kilaki kati wa kile walani owa usobya walelo suwe ungu wa serikali nene na bala withitwe uitwaiwa kwa mwendo wa inyonga na UNND makisio kiu nimeukulwa kana nimeumakwa ni undusu na bala mekulia lelo subikiye na kuseubwa. Boniface Mutisia ena ubo kwa uliku Lelo munene wakuma musini watala kwisila chanza vi kuthikuvika musini wathika no wende na kwete makule manene kwe mwenendi itino lelo kwitho otumite miaka mingi kusevwa na yu mwenendi ekule lelo kasevwa indi na maisla vandu vaseo lelo ambio zogwa tene onati ebinda ya MPO evo ni ebinda ya MP Mobati wambe ebinda ne zeu na na methena mengi nondo okilazi wazo bangu bika bandu bakundwa kita maithina tuimana manda ni chao na kwanza yezu ni kozi ete andu ingi muno kuguya lelo ni unondo ona mazo bya mathi pala matia pena mathena maigiasa ni yakona nyakana kubya na thena utoma umuna mota weze odie bandu bebasio koko gwethe abatwekie ima ayuyu uyeta be uyume anu yimiza customer wegwete koti na mathena mengi muno thene wa lelo na tize thena imo maundu mo kuimande na utambaika na mikalile iende na kweta yumwene ndeva ekulia nzeno isauwe kenda methwa matonya kuvikiwa ni maundu ala maitawe ni malelu wivo utongoi na maundu alangi maki ukwati nondo like my late mother ni oka kukuma 93 ona stima ya atupikia na kendo like stima kieta we no malelwa ukaethia ona welding ni wembwa we kwa imwana siendo mbinge sietwe na lelo yuona ko ando ma mota maebethiao ela menda kuma ba nginatala ni 12 kilometers lakini mundu wa mota yamboko webethia 150 na keka lelo wevo ngale siembwa siembinge tukaebao mbao 30 nginatala kila kevo matusobesie lelo ona ithie tumane nio twasingate wanondo tukita ukengwa na siasa ona ma MCA maitokoka kwoko ne vina tukita umaiwa ono uyo foso vya walelo ni mwanito na mathina maingi talama thukumavo kuselewa misala yo kana kulea kweva misala yo na mwenendi ayongelwa thina yulwa thina bado tuyasia kindu kingi no tunengwa wea ni subcontractors na subcontractor mayema uminukelelia ando mbesa nondo ni makosana na Muchina maithi na balance ya alama na thukuma lelo na uti oseo theune yute athaetekia obando the leo compensatewa ngusanizo siende na kusiwa nthini wa thukumi malelo yumwene nthi endekethia we anewe mwanya wa kuthukuma lelo ni u kana momesa ovisi lelo ethewe kundi ila inengetwe mwanya wa kusovya lelo ni ikwemwa ni kuthukuma kwanza ila siailite ukaemwa osovwa taithie nenthi no titabwe kula mokie meke amatwegu tikelindilana lelo yikalo iliu mundu kutweka ayu kondwa kitoka atia bandu bene twegu taithie rayati yelo ko linda mundu yawo kwa uma tovye thai maemiwe kula kwina mathina tulinde atumite metaneza
zethe utati ende na uvinduka na maundu maende na uvyuva yumwene nthi aende na ulikwa ni wia na nzika itini wa kwithwa atete ingi mosa mwanya wa kutumia lelu na kumakenga kana nusevwa kenda matonye kumanenga mwanya wa utongoi ivindani ya ukuni wa kula uyungamwa nikana ivinda langi kuyoke ivinda campaign mambe campaign onaguo kwa huo ni watu ikia wa siasa ukethana mbia yuka yambe ona lelo wa janza bekuthi kumatala kuija kuindono ninguzobethia president yanoka awambezia na kiatu yanu muthela tia zaonu ithela kuko ndize naimo oingela makwati osovya wa lelu no mande na utulwa mutiti no akwithwa matekia mauvonola mekiwa malelu ni vindela yende na kusevwa undula wothothe ya mbanga mbingi lelu niu. Hii barabara watu walituachia ikiwa mbaya. Hata jana kuna kijana walianguka pale na pikipiki. Anaitwa Mbua akaumia mguu. Hao watu walituachia barabara ikiwa mbaya sana. Hata karavati hawakuweka vizuri. Maji pale inatokanga pale kwetu inaingia hapo inaharibu hiyo barabara kabisa sana. Tunaomba serikali isaidie kuja utengeneze hii barabara vizuri. Kio cha mwene nthi kiende no vunyanguka na mwatiti maende na usavinya kutumia lelu kwikunia maleve yu ikulyo nene nikana yo lelu ukasovwe ndi itina kwithwa ukwamite kwa miaka mingi na sio siasa siende na uthengeya vewe kwatio wa mwene nthi kutetheka Vilingi wa Mauvoo kuma Chanzave Sambu kaunti ya Matungulu nitawa Boni Mutesia. Munini wa Musumbi Dr. William Ruto ni waweta kana kuwindwa kwa katiba tiundu wa mituki indi bata wa ukwati wa nthi ya Kenya ni wailite unewa uito. Ruto ni waweta kana atongoi ni mailite kuekana na tukubitu cha mbe maundu ala mauna mo ene na bandu bau maithi ni kia mabata ala mebwilite mwenenthi aine na skulu ni wa sekondari wa Paro ulawi kilio ni bunge cha Sigor ni kuya West Pokot. Ruto ingini waweta kana thina ulawi bwilite nthi ya Kenya tiwa katiba indi maundu maukwati wa nthi. Mambo ni tofauti. Kuna wale wanataka kududanganya na wametuzoea ati wanataka kududanganya shida ni ukabila, tubadilishe katiba ndio wapate vyeo. Sisi tunawaambia shida si ukabila, shida ni uchumi. Tubadilishe uchumi. Kila mwananchi apate kazi ama biashara, aweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya ile kutoka juu ikuje chini, sasa tutaanza chini iende juu. Tuanze hapa kwa mama mboga kwanza. Na huyu mtu wa biashara hapa chini. Ama mnasema namna gani? Mnasema shida ya Kenya ni ukabila ama ni uchumi? Nyinyi mko na shida na Waturkana? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Waluya? Shida yenu ni nini? Pesa kwa mfuko, my friend. Wacheni kutudanganya. Tumewaambia wacheni mambo ya katiba. Katiba hakuna shida. Tubadilishe sera. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa West Pokot? Kabla ya nyinyi kubadilisha katiba mgawane mamlaka, tubadilishe sera, hawa wananchi wapate kazi na biashara, waweke pesa kwa mfuko. Hiyo ndio ya muhimu kwa Wakenya wote. Tuitiana nangewa isuni kana munini wa komanda wa polisi kauntini ya Mombasa Joseph Chebil ni waumia ukanio kwa atandithia mailabu na mahoteli kwa kwithiwa matekwati ya mea wilaya kitwe ya kwisiania na uwa corona. Chebil ni waweta kana alame ukwatikana maitula mea wesu ni mekosewa matambia momu maki miao. Angelina Mose ni mwandiki wetu wa Mauvoo. Munini wa police commander kauntini ya Mombasa Joseph Chebil ni waumia ukanya muvyukwi atandithia mailavu na mahoteli kwa kulea kwa atiami yao ila yumeto ni serikali ya masaa ala mailete makuvingwa kwa wia. Ainena na andiki mao Mauvoo Chebil ni waweta kana alama kulea kwa atiami yao isuta makwose wa itambia ya ilu ya kimi yao. Hakikisha umejaribu sana kuepuka kwenda mahali ambaye watu ni wengi. Naeleza wafanyabiashara wa mabaa na mahoteli, hakikisheni mmefunga biashara zenu zile saa ambaye mmewekewa. Tukipata nyinyi mnaendelea na biashara hiyo, tutaendelea kuwashika na tutawashika bila huruma.
Tukipata mwananchi hajavaa barakoa na uko katika mahali pa watu wengi, tutakushika tu, hatutakuonea huruma hata kidogo. Ni wakuli akuima vikie kuikithia kana ni akua alama ilete aiweta kana maofisa Mauvoo sitamemetho kuikithia kana alama kulia kuatia mia ya ukui ni meki wambeni. Alafu watu ya matatu matatu kuna ile kiwango ya watu ambaye passengers wanatosha kubeba kwa sahihi. Wakikaa ndani ya matatu wanakaa kando na kando, hakuna mtu anakaa kiti ya katikati. Na officers wetu wa traffic wako macho, wakipata mtu ambaye amekaa katikati hapo, basi hiyo matatu nashikwa na kustakiwa kwa kubeba excess passengers. Na hata huyo mtu amekaa katikati hata yeye awajwe, tunastaki. Ni wakuli ekalima kaunti ya Mombasa mati yemeyo ila yeketwe ni serikali na muvyawa uima wa mwene kana kusia kunyaka kwa wawe kuya ya corona aiweta kana mathiki vathukonyo na miyao esu tamakose wa itambia yelu ya kimiyao kavindani kauni wathuthia ekalima likone kutumia kiao kia liwatoni ni kana kusia wingi wa andu nthini wa kikililo kia feri likoni. Alafu pia naimisa wananchi kutoka pande ya Likoni kufuka kucha pande ya Mombasa, mtumie sana pale Liwaton Bridge, sababu ukienda Liwaton Bridge hii social distancing inaingia automatic. Hakuna kusumbuana na mtu, hakuna kukusana na mtu, wewe unatembea tu na unavuka unaenda shughuli zako. Wale watu ambaye basi wanatumia feri, make sure mumeweka ile social distance na uhakikishe umevaa barakoa, sababu officers wetu wale wako kule wako macho kabisa. Ukipatikana bila barakoa uneni wake woka kavindani kala matoese kikalo kimwanya na kikundi kia amwika kia Stretchers Youth Organization na mevea ikivathukanyo nikana kunena nesia maundu ala matonya kuthuthia ekalima kaunti ya Mombasa kuisiania na waua ikua ya corona. Leo tuko hapa tukishirikiana na shirika za kijamii na sekta tofauti. Tuko na sekta ya bodaboda, tuko na waamini, tuko na mapasta, tuko na mashehe, tuko na sekta za tourism, tuko na sekta tofauti. Tuangalie ni kwamba ndio COVID-19 imekuwa na sisi mwaka mzima na miezi, na kumekuwa na hizi masuala ya tunajaribu kueleza watu ni kwamba ukivaa mask ni kwamba unalinda jamii yako na unasaidia serikali katika zile harakati ya kupambana na ile janga la COVID-19. Ndio maana sisi kama hapa tumekuja mashirika tofauti tukaweze kuungana pamoja dhidi ya corona. Ngelivote ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntini ya Mombasa nitawa Angelina Mose. Kibo wa kisio cha Katolani Agnes Ndukunzomo yuni waweta kana no kutumia mawalanio alau nengetwe ni silikali ni kana kumekia mbini nguthu ya amuika kuma kisio ni kiu na ala waweta tamaindese utandithia wa unywi na uthosia wa bangi kisio ni kiu vala wa matula muti kwa kululu techa ainge kisio ni kiu. Onesmus Chalo enange waisu kwa uliku. Kivo wa Katolani Agnes Ndukunzomani mwaweta kana no kwethia aitumia kilauni kumekia mbini amuika na alame ululuti cha Mauvoo kisioni kiucha Katolani ainena na Mutongo TV ni waweta kana vena nguthu ya amuika maende na kumanya masa enende aiweta amuika ata methitwe maitwa isia viasala no nyua vangi kuma kisioni kiu. Ukanyola ngumea tweba akamea ema mwana methire machumba na maingi muno ba matinga feri aindo na ningose tambia makwata nundu pala makumba na momba ni akinyo ski matinga me pretend kana meka kwenzwa na methe amenywa bangi na mekoka uli ngose tambia ya meyo na ningwende agutha na patrol ngitumia skali Makatolani tumakwate nundu mende si maundu mathuku na kwino ngei mwingi wa mboi na nguku asio ndei kwa ni youth lai aido. Yuva kauntini ya Kitui siko sio vungulu wa Mauvoo no siende na kuikinyia kila nduani kumana na amuika ainge kwithia matema weyane. Namo atoi matomota musini wa Kitui ni makule mumbunga wa Kitui cha Katema Kalimolu aendesi waki wa lelu wa kuma kalundu kuthika tia dhoka ulono ungamia kwa itumi mata sisi maiweta tamethitwa maikwata mbanga mbingi lelu ni o. Kwa masitwa ni tawakeli vini kuma katia dhoka
kindu kila ngwenda kula ne kuhusu lelo wakuma waka lundu kuikatia vaka ne wanzizia matuko 14 December na ne ungamite binda ingi na tuizi ni jao chungamite kuni kula sia mumbunga kitu chaka nundu lelo ni wa national government wakwa ne kura adu bikodo sunga andu makati toka nike wongamie na nundu twenda kwenjoy la mita andu mangi nundu wangine wambia ni wathalile andu naonga makuni kula sio kulwezi tumaneja chongamize lelo su kenda za kwenda netwanewa na nundu wailo kuthela wa chuma still we mo thela wa chuma ne watwailo okumana otando kenda kwenda netwa enjoy malelo mena thina muno kwanza ngaliko ciaka uma malelo imatie mathina byo pesa kulu ebingo ra bandu beta wakanzoni na yena miaka kalipo 5 na toyona onene wayo sukulu yejo na ndezo bika kilasi 1 ciana cia bika cia zoma ngo uziro sukulu yengi nondo wanze yakuthuka niba kwenda otemo beka cela kebu katikati wa cheni kuthio kwa rakazela ka kabalo kebu tuna kenzio ina mazimbi na twa mino kenza kazela ne kanazio genge kaguwa ne kebu yutwende tinga emuzie thana watoneke athi akatwenzie atwatwe mabiazu thana twakwaranze twana kila nelia twendete ne kabalo iyo iba yezela moda ne bathuku muno. Ngiripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kaunti ya Kitui neta Onesmus Chalo. Tiendeani kana muyumbe wa Ruiru Simon Kangara ni wenda ndongo ibikie na kulikila na kumina kutumika undu batailite kwa siana ilasi na mamutha mamwanya vala yutumika kuboya nza wa matuka oingi na waisie taundu wa utula ngo kwithia siana nini na itena mamutha masio kwacha kwa saa 11:30 ikunwa kana ikuniwa ni mbebo kunza vala waisie utalo wa siana taisu ni wende na kuongeleka kwanzia yeyulu na taitumika ni enendi undu batailite kwithusia mo ene. So having the card that we were given, at least my son will continue with his education wherever he left. With the wheelchair, I'll be able to go at my workplace without the motorbike, because having head surgeries, we fear the even being carried by motorbikes. Nafanya kazi ya viatu na hii gari inanisaidia kubeba hii viatu, alafu inanisaidia kwenda kwa nyumba na kwenda kwa kazi. Nashinda kutembea sasa tamana ngari. Nasikia nzuri sana ile kumbuka vile mimi nilifanyiwa hiyo kazi. Nasikia uchungu sana. Ndio mheshimiwa nafanya kazi mingi sana. Natemata soko kwenda siwezi. Tena na kwa soko, tena kufanya kazi yangu, tena kutembea hata kwa kijiji, hata kujisaidia, hata na kuna mboga. Na hasa kuwapatia viti vya gurudumu na vile vile kuwapatia cards za kujiwezesha kutambulikana wakati wanataka huduma, kuwapatia forms na kuwasomeza vile wanaweza pata mikopo kutoka kwa serikali, vile wanaweza pata pesa za walemavu. Watu wengi wako na watoto walemavu wamewaficha, kuna wengine wako na shida za kimwili wamejificha, na wangetokea huku nje wangepata usaidizi kutoka kwa watu wa Samaria wema. Na uko na mtu unajua ni mlemavu, mwambie ajitokeze kwa uwazi ndio aweze kusaidiwa na serikali, na vile vile aweze kusaidiwa na watu walio na upendo kwa binadamu wote. Na watu wanachukua walemavu wanaenda nao kule mijini, wanajaribu kutumia watu kama njia ya kujinufaisha wenyewe, hasa kutumia watoto kuokota pesa. Hilo ni jambo ambalo si la kufutia na ni jambo la aibu. Atandithia masoko wa Kibwezi na Ilaye kaunti ni ya Makueni ni maumia witano kula kwa serikali ya kaunti isu ibikiye na kumongela mwanya museoni kana kwa ilia utandithia wa soko ni usu ni kwithwa atandithia ni maende na kuongeleka na sindu sia kuthosia ni siende na kuongeleka na indinga waisu tuyamba kubikiya bau twambe kwa Saudi umo wandatika nini ndukathi basa tuende yete. Yoba
Yehova nukwitite na nukutumia ikala wiyumbanitie kuma nundu oandu asukwa na mabwano ibindela Yehova wa utethia na maisha maku maila na uya waku waila na mushi waku wedwa na muo na mwedhu wano okwati na udhukuma Yehova na nyumba yaku oandu ala makuishi no mwandu mambe kwa shakana peki ndo utumia Mukamba aisye ngundi yambe niyo kau indi nisya wetina neka vila niambia wengi mukamba ni wisi siya kusandongoi inyusa muluo yu baiko nyo muluo nondo Vilingi ni wabukwa ukamba witu ni museo na wilato ndi ito Utongoi TV kwatanyo ya mukamba ni tuafika Mauvoo makele mavuti no konya uteti utandithia nanema no manithwa bandi ni wa Vilingi wa Mauvoo metha maitu menguno kilandwani ukamba witu kuma ketwinzine mweka make ono mama sako mamoka nenyo mama sako mweka nyamae ono mama kuene matinda Anaitu maisio siya kisuani nginya musini munene wa Kenya ilovi kitambasie kwata iki lalawa nundu wao ni wenyu wa Mauvoo ni wathela itina wa Vilingi kuvuvwa yu mwe makwata mema vyo maumete iko cha kimwe kiruanda na ngwatanio evina yu Utongoi TV nikoka memekoka kama visa alake ukwatanya mukamba Utongoi TV ngwatanio ya mukamba nitwavika Mukamba aisye ngundi yambe niyo kau indi nisya wetina neka vila niambia wengi mukamba ni wisi siya kusandongoi inyusa muluo Hello. Uniona? Si niko pani angalia nyuma. Niko pani, si unaangalia nyuma niko pa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu nyingine ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si unaona sasa? Si unaona sasa kuja. Kwa taskiza tuni ya Raila Uhuru Park. Tuma SMS waandikite skiza ya tiwe ni namba 533 ile itatokenda kwa nyanya imwe. Na ndini wa Vilingi ndonyoni kana atandithia masoko wa Kibwezi na ilaye kaunti ni ya Makueni ni maumia wetano kula kwi serikali ya kaunti isu ibikiye na kumongela mwanya museo ni kana kwa ilia utandithia wa sokoni usu ni kwitha atandithia su maende na kuongeleka na sindu sio siende na kuongeleka sokoni usu bala matokwata mwanya museo wa utwaisya mautandithia mo Kennedy Mulinge na inge wakwa uliku ndunu ya soko wa Kibwezi ni ndunu na iletho kasi atandithia mama leo na vamwe na sindungi kifathokonyo kuma ngaliko si kifathokonyo va kaunti ya Makueni na vamwe na Kenya yonthe kuma na maliu maingi kwitha mena mome undani ni kukusi unyivu wa maliu wa sokoni huu kendo na gala kitumia mathawa mama ambata na kwa kusi wa uweleki wa ateja chumwaniki otaono musami wa maliu mamba mboka sokoni huu ukuelesya soko wa mundi ndona kwasya kana ni wenda we beat kada ni wanda we no ni muno wa customer kitumine kwithia sindo chambatie na sie kuoneka ku customer sie nini na sindo sie yulo ofisi ni omboka na ila yethwa ina mo sokoni hukumana na mo wayo mundani na mo malu ni mama wa muno sokoni hukumana na thawa mo kuthea vanene elu ni enda lewa muno soko wa Kibwezi kitumine kwithia elu thawa wono the yepio elu itna wakata ngudelu leuma na thoa wa ngilile na umundi ya tewa ithio kou elude wa muno mboka kopsi indi twa yembau ndene wakula yuma miondani na ya ikamba je mathoa jikitumi okuza kwenda ibika sokone ye nini na yuka na thoa we yolo
kalati niyo yethiwa thoo wayo wambata muno vamwe na ikofisi tuisiane na chuma kivitu vala ikunia ya kalati yatesewa kwa 2,500 na thoo wayo wambata mpaka 4,000 nayo ikofisi yambata kuma silingi 50 mpaka katikati wa silingi 70 na silingi 100. Carrots ni enda yatewa na thoo wethi ulu na yambatia mathoa nundu wa kwendea wa gombeana wakatano mothelu carrot yeuma between thoo wa 2,500 no mothe yata wa 2,000. Tuisisia mathoa mama leo kivetho kwanyane kana ikunia ya mboso yatewa kwa 1,700 ikunia ya mbemba yatewa kwa 2,600 ikunia ya malu yatewa kwa 2,500 ikofisi imwe katikati wa silingi 70 na silingi 100 leti ya kitungu nayo yatewa kwa 2,900 kileti cha manana kwa 2,200 valando ya kilo 10,500 ikunia muthoko kwa 5,000 na indi kalati ikunia yatewa kwa 4,000. Kavindani kau atandithia masoko ni mateta mathina amwe na alama kwata maitwa isia biashara cio. Thina umwe munene ni ukosekani wa kiwanza kianu cha kulanya sindu cio cia kuta kino na kila maelese atakithwa kikisi kwa atandithia amwe kweta sindu cio sokoni u valama kule serikali ya kaunti ya Makoni tone kuyanisia watho wayo ule umisie itongoni Profesa Kivutha Kibwana wa kumwasa ofisi ya kiwanza. Challenge letu kwata ni ite iwanza soko withia ndingwa iwanza kwa hui iwanza sietha sina mathina muno kwa rozi ya bano kuona ndo andu mauzuanite kweza kwithia ona nzia bathingwa na kwanza ibinda ya kolona ukoza iwanza ndo amwe ni moga ugeza kwithia ni makoza bandu bautandika uthino market ndei maka mokwata o daily bread inaweza ithia tio sio ni mezi neza kana zo kwage bwezi wo bangigete naye na kiwanza ni changirambiwe ambapo ni mezi ikini kindu mezi neza kana kiwanza ni jeje ndo matinda abana meno kuzi mwani kwa kila ni batoneka serikali kwa wakati huu ikoselela mipango ya ruti ya tutabisi ya tudethesi with twatetheka ingi ni makulia manengo license ni kana matone kutambulika na mota atandithia masoko wa kibwezi na ingi maya serikali ya kaunti ya Makone njeki biashara nisio kumana na kukuneka kwa sio tena kumela kwa tulinitwa wa COVID-19 mwaka movetu kidha ni batoneka nota werere kidha ndi kwa to boost katika biashara zitu andu alama bwata ostable ukitha no mekata ala tuisene with twatetheka kuni nitukulia kwa ndai yetha ni batoneka with ni tekata with ni kwata support kuma bala be serikali kwesela mipango la twatie na nitwatie kana nitona nitenda kwa registration titalwa with ni tisene na twene nguibande with ni tekata with ni bande kila mundu with nwisi oka nwisi longe nundu wa security maingi mathina matandithia ane manene wene serikali ya kaunti ya Makueni ende kufikia yu miaka ina mithelu na vayondu vaesa ikwa na yu wito no umwa kwa serikali ii ya kaunti ya Makueni yani sie mawatho mayo. Vilingi ndunu kuma kibwezi lai kaunti ya Makueni ninye Kennedy Mulinge. Na thini wa mutongo mathauni ni kana muthenyani wa umuthi abungwa yelani ya Masaku ni methiwa na ibuso ya kwithiwa na mathau bala mubea wa mathau wa Kenya FKF matwaisya mathau kiwanzani cha yela yu. Daniel Mungela ni wabika mathauni asu na atumbanisia ripotino. Nthini wa mathau mamwila wa mawala mataiwe kiwanzani cha yela inene ya Masaku timu wa thukumi ni wa manomba ina kwa ina na timu wa avungwa walana kwa timu wangu watano ya mbela wa mao FKF woko dhwa mbao ile kwa kamwe ni timu wa usu wa avungwa. Tunaanza na shukrani kabisa kwa sababu hii ni kitu hata tujawahi ona. Really hata unatuthreaten na tutaonekana kwa TV jioni. Bali kwa waju hata maparo wetu mali wako wataona nya tujapotea. Na kimwene kivila wa FKF Masaku Nur Abdi ni wale sikana mathau taya metha mayete ngwatanio na nimeutethia vanene avungwa mayela ya Masaku nundu wa matethesia kuyana inengoni sio. Tulikaa chini na CEO hapa prison tukasema at least tufanye ka sports day ambaye kwamba itahusiana partnership ya federation na prison. Leo ilikuwa ni si winning ama losing. Leo ni interaction na wao, wajue tuko nao pamoja. Kuna talent nyingi sana. Hata umemsikia kijana Jefferson vile ameongea. Ni kijana ametoka Maisa. Lakini kwa bahati mbaya mambo yale ya nje yalimkuta.
So sisi yetu tumekuja kuempower. No mathauni ya wala avisa munene wa yela Joseph Mora waelesekana mathau a ni uvano wa ngwatanio nimakwete umwe kati wa thukumi ma yela asikali na avungwa kwikalania vamwe tandu. Situation whereby there is hostilities between the two parties. So we want to make sure that there's a good working environment between the inmates and the staff. Yeah, and maybe just to mention, because of this COVID-19 pandemic, the penal institutions are kind of rocked. In such a way, they are not able to interact with us and around. Wow. They are not being visited by the relatives. So we had in mind this kind of organization was meant to kind of remove the stress that might have been with the inmates. Kuma yelani inene ya Masaku, kauntini ya Masaku, Mutongoi TV, sitoko ni Daniel Mwongela. Nandini wa mathau ma UEFA Euro ala